Yo, ebwana, huu ndo mwaka mpya, mwaka 2021, au sio wenetu, karibu ndani ya Win-Win Television, tuweze kuzitazamia zile ndoto zetu. Umeona, baada ya kumaliza ama kuondokana na 2020, saizi tuko 2021, na maisha yako fresh, kina umanoma, umeona. So, kama tulivyokutana hapa hivi, tuweza kuendeleza ama kutengeneza vikubwa zaidi, na tunaweza kuenjoy vizuri kabisa. So, fanya kama una subscribe hii YouTube channel, lakini pia drop comment za kwako kwa kile kizuri ambacho pia sisi tumekuwa tukidrop kwako na kukufanya uweze kuenjoy vizuri. Kule Facebook pamoja na Instagram pia tupo na tunaenjoy vizuri. Instagram ni Win-Win Media _ Africa. Kile kizuri ambacho unakipata hapa pia na kule unakipata, ndio bwana. Changes ya mwaka, kutoka mwaka mmoja kuelekea mwaka mwingine, ushakaa chini ukajiuliza inakuwa na mabadiliko gani pia katika maisha yako, au ndo ile tu tumetoka ile masaa yale yamechange ama zile dakika zimekata, tumemove kwenda sehemu nyingine, afu na wewe maisha yanakuwa yanabaki pale pale. Shaka chini ukajiuliza mwanetu, maana zile changes mzee, unaweza ukacheki kama mwamba mwingine anaweza kupandishwa cheo hivi, mpunga pia ukaongezeka na vitu kama hivi hapo. Sasa sisi tuliibuka kipande fulani hivi CBE Rock City Mwanza, tukaenda kuzungumza na wanetu pale, wana ambao wanapiga kitabu na skongeka fresh pale, washikaji bwana walizungumza kwa jinsi ambavyo wao wanaona zile changes ama kubadilika kwa yale masaa machache sana ama dakika zile fupi sana za kutoka mwaka mmoja kuelekea mwaka mwingine, kwao zimebadilika vipi ama zimebadilisha vipi maisha yao, mtazamo wao na vitu kama hivi hapo. Wanakula time ya kusikiliza wanetu saizi, wanafunguka kuhusiana na hicho kitu. Nikiangalia 2020 ni mwaka wangu ambao nilikuwa naapishwa kuwa rais wa serikali ya wanafunzi, lakini mwaka 2021 ni mwaka ambao nitakuwa namaliza nafasi yangu ya uongozi. Kwa binafsi yangu mimi, mwaka ulivyoingia naona kuna mabadiliko makubwa, kuna opportunity kubwa katika mipango yangu. Nilikuwa nakaa nyumbani, lakini sasa hivi mwaka 2021 nipo kwangu. Mwaka jana 2020 sehemu nilikuwepo kulikuwa kuna ukame, kulikuwa kuna joto. Lakini 2021 nikajikuta nimehamia mkoa mwingine, Mwanza. Kwa hiyo hali ya hewa ya Mwanza ilikuwa yani so ina baridi sana. Kwa this time round nime experience mabadiliko mengi sana, kwa sababu nikikompare maisha ambayo nilikuwa nao kule nyumbani na nikiangalia tena maisha ambayo sasa hivi napata hapa chuoni, ni mambo mawili tofauti. Yani jinsi nilivyokuwa naishi kule nyumbani na nikilinganisha sasa hivi ninavyoishi, yani kuna utofauti. Nilikuwa na mpenzi ambaye ananichanganya kinoma, yani ilivyofika 2021 nikupiga chini kuwa single. Mabadiliko ya tarehe yalipotokea mwaka, kutoka mwaka 2020 kwenda mwaka 2021, nilibadilisha tu level ya elimu. Nimetoka bachelor degree ya procurement mwaka pili naingia bachelor degree mwaka tatu. Nashukuru Mungu kwa hilo. Nilikuwa nimejiwekea malengo ya kufika diploma tu na kuweka akiba zangu ndogo ndogo, na hii kwa kuhusiana na hilo nimemfanikisha, kwa sababu sasa hivi najiendesha mimi mwenyewe hapa shule. Naamini umewasikiliza fresh kabisa na kuwatazama vizuri, wamezizungumzia ndoto zao ama wamezungumzia mabadiliko ambao wao wameyacheck. Lakini kuna kitu fulani hivi kama umekitazama fresh, kuna vitu ambavyo zeni pia kama ni kimkanganyiko hivi, ndio mwamba mwanangu namuuliza hivi afa nakwambia hivi. Bwana unakula ugali afa nakwambia issue zingine kabisa. Ni gei hayo maji mwanangu, umeona? Hivyo ni vitu ambavyo pia tumevishuhudia, ama vitu kama na umevitazama hapo basi kula time pia saizi ya kuona. Hivi nakuaje vile mwanangu kutoka kipande cha CB umepigwa swali ila hapo afu natuambia kama hii. Mimi ni msharika wa kanisa la Kiinjili ya Kilutheri KKT Neema Nyegezi. Na kama sasa hivi tuko na seminar, na hii seminar inahusika na watu wote pamoja na vijana. Kuna baadhi ya maandiko yamesema kwamba unaweza ukaandika maono yako ukayabandika mahali fulani. It's like unaandika vision zako, mwaka unataka nifanye 1, 2, 3. Unapokuwa una highlight kitu kama hicho, una keynote kwanza, unatakiwa at least uwe na sample tatu. Sample ya kwanza uwe nayo mfukoni, sample ya pili uiweke nyumbani, na sample ya tatu uwe nayo hata kanisani, ambao unahakika kwamba kinapoenda kwenye ibada naiombea. Na kila unapokuwa unafanikiwa kwenye hicho kitu ambacho ulikuwa umekipanga, una tick
at the moment una tick unamshukuru Mungu, Mungu asante kwa sababu umenifanikisha kwa moja mbili tatu. Bwana asante sana kwa time ya kwako, asante kwa kuenjoy na sisi, asante kwa familia ya Win-Win TV, asante kwa kuendelea ku drop comments za kwako, lakini pia umesubscribe, ndio fanya basi kushare, pia utakuwa umetisha kina manoma. Sisi tunakuwa tunamaliza hapa hivi, lakini pia time nyingine tunakutana, ndio wajiulize ni wapi pia ambapo tutaibuka na we mwana ambaye upo kipande chochote kile pale, sisi ni wageni wako siku yoyote muda wowote, ndio Little Clever T, endelea kubaki na sisi. Ninaitwa Elgidus Gerevazi, rais wa serikali wanafunzi chuo cha elimu ya biashara CBE tawi la Mwanza. Nimefurahi sana kuona Win-Win Online TV kuja kutembea chuoni kwetu. Nafurahi sana na naomba muendelee kuja kutembea chuoni kwetu.